wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu Urembo na Fashion. Kwa jina naitwa Vironella. Usisahau kusubscribe hapo chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, bonyeza na ile kengele ili uwe unapata taarifa ninapotoa video mpya. Ni siku nyingine wapenzi, nimekuja kwa ajibu ambao wananiuliza kwamba napaka nini usoni. Uso wangu ni mzuri, sina chunusi. Mimi cha kwanza kabisa naogea hii hapa sabuni inaitwa Jasinieri face soap. Hii hapa waga naogea kwa ndani, waga ni ya njano hivi, unaogea inakuvubia ya mno. Nikiogea hiyo pia napaka hii hapa lotion yake inaitwa chocolate, Jasinieri chocolate lotion. Hii ni ya mtu ambaye hataki kung'aa, yani anataka baki na rangi yake, unapaka hii. Lakini kama unataka ung'ae, yani uwe mweupe, inaitwa whitening lotion. Hivyo tu wapenzi, nimekuja kwa ajibu, nimeona ni wajibu kwa njia ya video.